Bima Pub, urahisi wa maisha. Takwimu za ofisi yetu ya takwimu za mwaka 2023, sekta ya sanaa na burudani ndio inaongoza kwa ukuaji. Inakuwa kwa wastani wa 17.1, na hizi ni takwimu za mwaka 2023. Tunazizidi sekta kubwa, umeme, kilimo, madini, sijui utawala na vitu vingine vyote. Sisi ndio tunaongoza na tuko kwenye 17%, anayefuata ana 16.3. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Kilichobaki kwetu sisi kama sekta ya sanaa na burudani ni namna gani tunatafsiri ukuaji huu mkubwa wa uchumi kwenye kukua kwa pato la taifa. Kwenye ukokotoaji, wizara inaendelea kuzungumza na ofisi ya taifa ya takwimu kwa ajili ya kuweka vigezo vyote vinavyostahili, lakini muhimu kwenye semina hii ama kwenye warsha hii ni kuwataka wadau waone fursa hii kubwa tulionayo kama sekta ya sanaa na burudani, kujikita zaidi katika njia za kitaalamu za kuendesha sanaa. Sanaa duniani ni biashara kubwa, na wote tukiwa serious, sanaa inaweza kutuletea matokeo makubwa kuliko hata sekta zingine. Sasa serikali kwa upande wake inatengeneza mazingira. Moja ni kutoa mikopo kupitia mfuko wa sanaa na utamaduni. Tunatoa mikopo, na tangu tumeanzisha mpango huu tumeshatoa mikopo ya zaidi ya shilingi bilioni 5.2. Wasanii wanakopeshwa kuanzia shilingi 200,000 mpaka milioni 100. Tunawapatia mikopo hii ili waende wakafanye uwekezaji kwenye sanaa yao, watengeneze kazi bora, waweze kushindana kimataifa. Lakini katika kipindi ambacho tumeanza kufuatia kwa karibu takwimu hizi na serikali kutoa mikopo hii, tumeona mchango mkubwa katika kuzalisha ajira. Mikopo hii peke yake imezalisha zaidi ya ajira 497,000. Tumewafikishia mikopo wasanii zaidi ya 350 na kitu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuelekea AFCON anafanya uwekezaji kwenye miundombinu ya michezo wa zaidi ya shilingi trilioni 1. Haijawahi kutokea hata kwa nusu yake, hata kwa robo yake tangu hii nchi izaliwe. Kwa hiyo kwa upande wa serikali utayari upo tayari. Sasa ni wadau kutumia fursa ambazo serikali inazitengeneza kuzigeuza kuwa biashara na uwezeshaji kwao ili waweze kuzalisha zaidi. Ufungaji wa viti uwanja wa Benjamin Mkapa ni sehemu ya programu ya mkandarasi ya ujenzi wa uwanja, na ufungaji wa viti ilikuwa ni zoezi la mwisho kabisa la kumalizia, sababu ukarabati kwa ujumla wake umefika 80%. Sasa hivi mkandarasi anafunga viti, ameleta viti 40,000, vinakuja kwa makundi kwa sababu huwezi kuvileta vyote kwa mara moja, utakosa pa kuviweka. Vinakuja kwa makundi, kwa hiyo vimekuja 40,000, bado 22,000. Ameanza kufunga mpaka leo alikuwa ameshafunga viti takriban 20,000 na kazi inaendelea. Tumeamua rangi za viti ziakisi rangi za bendera yetu ya taifa. Tutafanya hivyo, lakini pia kwenye lile zege kuna material ambayo tunaiweka ili uwanja uweze kuvutia zaidi. Tunafahamu kwamba tumepata changamoto ya pitch, lakini naomba niwaambie Watanzania, pitch kwanza haikuwa sehemu ya ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja wa Benjamin Mkapa ulikarabatiwa kwa eneo la pitch na shirikisho la kandanda barani Afrika CAF mwaka 2023. Na CAF walituambia kwamba pitch ile inaweza kudumu kwa miaka 2, na baada ya miaka 2 baada ya CHAN tuibadilishe. Sasa CHAN ilipangwa mwaka jana mwezi wa 9, ikahamishwa mwezi wa 2 mwaka huu 2025, na sasa imepelekwa mwezi wa 8. Muda umeongezeka. Sasa mechi ya Simba na Almasri pitch imeonekana kupoteza uwezo wake wa kuondoa maji kwa haraka. Na ni kuondoa kwa haraka, sio kwamba hayaondoki kabisa, kwa haraka. Kwa hiyo hivi ninavyoongea wataalamu tumewaleta, wametoka Uturuki, wameungana na wataalamu wetu tuliokuwa nao kwa ajili ya kutatua hilo changamoto kwa muda mfupi ili uwanja uweze kutumika kwa mashindano yaliyoko mbele yetu kwa mechi za kimataifa mpaka mwezi wa 8. Baada ya CHAN tutafanya ukarabati mkubwa wa pitch. Tutaondoa tabaka lote la juu, wazungu wanasema subbase. Subbase ile yote tunaitoa, tabaka lote la juu tutaweka tabaka jingine na tutapanda nyasi mpya. Viti vitakamilika mpaka mwisho wa mwezi wa 4. Kulingana na mkataba wetu na mkandarasi, mpaka mwisho wa mwezi wa 4 vitakuwa vimekamilika. Naambiwa hata vile 22 vimeshafika Tanzania tayari. Ni Nyakaho Mturi Mahemba, afisa mtendaji mkuu wa mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania. Taasisi hii ni ya umma inayosimamiwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mfuko wa utamaduni na sanaa umeanzishwa na serikali kwa lengo la kuinua ubora wa kazi za sanaa ili ziweze kujiendesha kibiashara pamoja na kuzalisha ajira nchini. Kwa hiyo mfuko huu unatoa bidhaa kuu 3, ambayo ya kwanza ni bidhaa ya mikopo,
bidhaa ya mafunzo pamoja na bidhaa ya rusuku. Tunashukuru kwanza sana Wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kupitia katibu wake wa wizara Mheshimiwa Msigwa kuja leo kufungua hii warsha ya utamaduni. Kiukweli kwa upande wetu wasanii, sanaa za maonyesho na wasanii wote tumefarijika sana, kwa sababu ni moja au ni kiu ambayo tulikuwa tunahitaji baada ya mikopo ya mfuko wa utamaduni kutoka, lakini kubwa kabisa tulikuwa tunataka elimu. Elimu hii itatusaidia kwenye mambo mengi sana, kuhifadhi pesa, jinsi ya utumiaji, jinsi gani ambavyo biashara haiendi na kuweza kusaidiwa ili biashara iende. Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia BimaPapp kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai vati kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana. Tumia BimaPapp kwa kupiga *150*51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno BimaPapp kwenda namba 0764166066 ujipatie bima. BimaPapp, urahisi wa maisha.